Endapo uweke kamera katika mahali pamoja na kupiga picha ya mbingu saa sawa kila siku kwa mwaka mzima, na kisha ukaunganisha pamoja picha hizi zote. Jua litaonekana vipi katika picha hii? Nukta iliyosogea, njia ya mzunguko, sio yoyote ya hizi. Cha kushangaza ni kwamba jua linatengeneza umbo la nambari 8 linaloitwa analema ya jua. Lakini kwa nini? Mwenendo wa dunia unatengeneza mizunguko michache. Kwanza kabisa, linazunguka kwenye ncha yake takriban mara moja kila baada ya saa 24 na kuonekana jua kupaa na jua kutua. Wakati huo huo, dunia inazunguka jua polepole kwa takriban kila baada ya siku 365. Lakini kuna mengi zaidi. Kulingana na ncha yake, dunia haizunguki upande wa kaskazini ukiwa wima kabisa. Badala yake, imeinama kidogo kwa nyuzi 23.4. Hii inaitwa mwinamo wa ncha ya dunia au obliquity. Mwinamo wa nyuzi 23 huenda ukaonekana kama si muhimu, lakini hii ndio sababu kuu tunapata misimu tofauti. Kwa kuwa mwinamo huu unasalia upande mmoja huku dunia ikifanya mzunguko wake wa kila mwaka, kuna vipindi virefu kila mwaka wakati nusu ya kaskazini ya sayari inasalia kuinama kuelekea jua, huku nusu ya kusini imeinama kinyume. Tunachopata ni majira ya kiangazi na baridi. Majira ya kiangazi katika nusu ya dunia, jua liko juu zaidi binguni na mchana kuwa mrefu na wenye joto zaidi. Mara moja kwa mwaka, mwinamo wa jua pembe kati ya ekweta na eneo la dunia ambapo jua linaonekana kuwa juu ya kichwa unafikia upeo. Siku hii inaitwa summer solstice, siku ndefu zaidi mwakani na siku moja pekee ambapo jua linaonekana kuwa juu zaidi binguni. Kwa hivyo, mwinamo mdo wa dunia unaeleza kwa nini jua linasogea binguni, na urefu wa analema unawakilisha nyuzi 46.8 kamili za mwinamo wa jua kote mwakani. Lakini kwa nini ni umbo la nambari 8 na si mstari laini? Kwa sababu ya kipengele kingine cha mzunguko wa dunia, orbital eccentricity. Njia ya dunia inapozunguka jua ni ya umbo la yai, na umbali kutoka kwenye jua unabadilika. Badiliko hili katika mvuto wa dunia unasababisha dunia kusonga haraka zaidi mwezi wa Januari inapofika sehemu iliyo karibu zaidi na jua, perihelion, na polepole zaidi mwezi wa Julai wakati inafika sehemu iliyo mbali zaidi na jua, aphelion. Eccentricity inamaanisha kwamba althuhuri ya jua, wakati jua liko juu zaidi binguni, si kila wakati iko katika sehemu sawa kwenye siku. Kipindi kinaweza kuwa hadi dakika 16 mbele au dakika 14 nyuma ya saa ya kawaida. Mida ya saa na mida ya jua inalingana tu mara 4 kwa mwaka. Upana wa analema unawakilisha kiwango cha tofauti hii. Kwa hivyo, miaka ya kale watu walijua vipi saa sahihi? Katika historia kubwa ya binadamu, kufuata sehemu ya jua ilitosha. Lakini nyakati za kisasa, tofauti ya vipindi hivi na saa za kawaida imekuwa muhimu. Mlingano wa saa uliletwa na Ptolemy na baadaye kuimarishwa kulingana na kazi ya Johann Kepler. Unageuza kati ya mida ya jua na mida ya saa ambazo tunategemea. Miigo ya dunia hata ilikuwa na analema iliyochapishwa juu ili kuwezesha watu kung'amua tofauti kati ya mida ya saa na mida ya jua kulingana na siku ya mwaka. Jinsi ambavyo analema inaonekana inalingana na mahali ulipo. Itainama kulingana na latitudo yako au kugeuzwa ikiwa upo kwenye nusu ya kusini ya dunia. Na ikiwa upo kwenye sayari nyingine, huenda ukapata mambo ni tofauti kabisa. Kulingana na orbital eccentricity ya sayari hiyo na mwinamo wake, analema huenda ikaonekana kama chozi, yai au hata mstari laini. Je, hauko tayari kurudi chini? Tazama video hizi au ujisajili kwenye kituo chetu ili uendelee kuchunguza sayansi, falsafa na maajabu ya ulimwengu.